Pia katika group letu wa WhatsApp itakuwa inapatikana. Wewe kila siku ya Jumapili utakuwa unaipata, yani siku ya Jumatatu utakuwa unaipata kwenye group letu la WhatsApp. Yes, drama tuzindo habari yao. Habari ya kibabe. Na yapa ndo inakuja kuzindua drama tizi. Picha ita Bru Wolf. Ni Brady Danger, tunasonga mbele episode ya 8. Twende sambamba. Tunaanza tulipoishia. Kumbuka picha zetu zinapatikana Kaliakoo, Dar es Salaam. Hey! Mtaa wa Agre na Likoma, kila siku Jumatatu. Lakini pia picha zetu hizi unaweza kuzipata kona ya Morogoro, Mazimbo Road, kwa wanasema Makuti pale, Makuti karibu kabisa na stand ya bodaboda. Lakini Mafia Respect karibu kabisa na Kawapesa pale, tuko sumama na H Praswa DJ Swindli mitamboni The Love Voice. Ingia YouTube, andika Jordan Toba, Jordan andika Mr. Toba, utapata channel yetu. Lakini pia andika Mafia Respect Family, Mafia Respect Studio DJ Suniri, zote ni channel zetu. Lakini presto kule, ukiingia tarehe 14 ya mwezi wa pili, udownload app yetu ambayo, application yetu ambayo inaitwa Drama TV. Tarehe 14 na kusi, zingatia sana tarehe, tarehe 14. Okay, download leo utakuwa na faili, maana utaikuta ambayo bado tujaifanyia vitu, kwa hiyo utakuwa umesumbuka tu. Tarehe 14 itakuwa ni yenyewe original kabisa. Tuanze hapa tulipoishia. Binti anamwita Yoyue. Kanaonekana kabisa kana mawazo, anamuuliza Yoyue, shida gani? Na kama unashindwa kuweza kunieleza mimi, sasa unafikiri utaweza kumweleza nani wakati mimi ndo dada yako akuweza kunieleza? Nasema dada, Enisho nasema hadi sasa ukimya umeweza kutawala. Hatuwezi kujua jinsi gani kaka anateseka huko. Hey! Jinsi gani blaza anateseka? Kwa hiyo ni maswala ambayo tutaka tuweze kupambania, tujue vipi kuhusu vitu vyake. Na tumeshindwa kuweza kusubiri hadi sasa. Tamani kuweza kumsaidia blaza. Hada unaweza kukuta kamba atakufa. Lazima niende nikamsaidie kaka. Sitaki kukata tamaa kwa hili. Mzee upande wake wa pili naye pia anafikiria, ni mwenye mawazo makubwa sana. Kila mtu mmoja ikae sefule ipande vizuri, kwa sababu tayari hadi sasa hawana mtu mmoja ambaye yuko katika kambi. Amepotea hadi sasa, ameenda kupambana, mwisho siku amekamatwa. Basi ni kujaribu kuweza kushauriana mawili matatu ya hapa na pale, kama kutakuwa na msaada wa aina yote. Lakini kabinti na kaita bailani kanaonisikika kanatoka huko usiku usiku. Wapi kanaelekea misifamu? Ha, ni captain wa team. Chendo kwa li. Kwa shida gani sema anaonekana natoka? Nisho tau yiga ren, gani shamu chilo? Na hii sijajua ina maana gani. Kini ya natoka zake. Kati huku mtu anapigwa kiboko, mchape! Chape mjeredi! Piwa azabu ya kutosha. Sae. Msubili, subili. Subili kidogo. Sasa unaona kwa azabu mlo nilokupa naweza ukatoa kweli, si ndio? Sasa mda wote mdogo wangu unaumia tu. Nasema kwa kweli kaka, mimi sina kitu nakifahamu bana. Hamwe tu kuniumiza bule. Sina kitu ambayo nafahamu. Bado ni mgumu kusema. Wakati huo mzee huko anaonekana anaandaa daga. Kaka, wapi unakwenda tena? Sasa naomba usiulize tena kuhusu zabali. Naenda kumfuata Fudahai. Eh, kufuata chali kwanza. Ishe hoku wa, wa yu ren chengdan. Na wa heni ikwachu. Nipunonchu. Wishma? Wishma? Sishing. Anataka kwenda kumfuata Chali kwanza. Hadi sasa hivi Chali hajaonekana. Lakini wakati anataka kutoka, pale pale kunaonekana kuna mtu amevaa nguo fulani black.
anatoka mazingira fulani. Na nyata namna hii. Mwendo kunyata. Imalati. Wai yi wa yuwa shanshi. Anasema hii sizani kama nitaweza kuifumbia macho. Waluwali. Ikiwa kama captain katuambia tuweze kubaki kwanza, lakini ebu mimi acha niangalie kwanza utaratibu. Wa kupambania hili alafu theni mambo atakaa sawa. Sala. Sawa. Ojo. Kata natoka na mnaigi, anakana nafatwa kwa nyumba. Yes. Binti amefika huku. Fika hapa ni kimya tu. Kimetandawala ghafla. Chie. Dada. Wewe. Anakuta kale kabinto anakaita dai hao. Yes. Huko sasa baada mshikaji kuweza kugoma kusema ukweli. Akaandaliwa chuma ya moto. Mzana yangalia tu namna hii. Puliza namna hii. Yes. Wanamuita naibu huang. Piga moto. Choma. Sija mwangu sana wana. Pigizwa mtu moto live. Hiyo tamu. Dakika ngoma hii. Inauma kinyama mzee. Lazima useme ukweli. Mivu ambaye anatoka hapo. Yes, I. Hebu niambie. Ni ke tu sao je shang wo zhe. Wewe ni mtu aina gani unashindwa kuweza kusema ukweli? Sema. Kwa kweli. Sina na, yani bado naendelea kujijali hata mwenyewe. Simaura. Sema hizi ufahamu kitu bana. Nanajijua ndiye mjobie. Kweli, sina kitu hote na kifahamu. Na sina latiba hote bali kwa naenda kufatiliaga. Nipo tu ila, kuona na hisi hivo. Sasa. Naonekana bado naleta usumbufu. Wa kusema sasa takupotezea maisha na muue tu. Hadi dogo mwenye alishangaa. Chale natoa ruhusa auliwe. Maana hana ukweli wote ambao yanaufahamu. Kavuta pipe namna hiyo. Kisha. Sasa bado taendelea kugoma kusema au ni kulambe. Sina kitu na kifahamu kwa kweli. Sasa. Kweli eti bora hata ni fetu wewe ni wetu. Aka jinga aka. Kaki kweli. Tiga. Kapteni. Piku ya wakaraja. Una shida gani? Nalala. Kuna mtu amekuja. Bado lango kwa kahala. Mbavu kabisa namrudia huyu. Na ripoti ya mtu amefika katika maeneo ni nani huyo? Wana luo yu hapa Brackish Scorpion. Ni mwendo wa kitaa tu namna hii. Ni nyakati fulani mazingira ya usiku. Yes. Kata la songa mbele. Tunakutana huyu hapa ambaye kana Black Ninja. Atuja mfahamu ni nani. Kumfuatilia kwa nyuma. Jack, ni jene lukumbe. Chiwea. Mheshimiwa. Sula kavu. Hei, pulikuwa api? Wakala. Tia nini, nikuwa toilet kwanza. Najisaidia mheshimiwa. Hebu nipe ratiba. Kuhusu habari ya hivyo vitu. Nao wa Marekani umefikia wapi? Maana sasa umeshaweza kuchukua muda mwingi sana. Hujanipa ratiba yoyote ambayo ina msimamo mzuri. Inamaanisha kwamba ufanye kazi kwa moyo mmoja, sio? Na hatutaki kuchukua muda mwingi sana kuhusu hizi habari. Nataka tuweze kuzipata, hatutupashwi kuweza kushughulia kwa muda mwingi.
是所以我们的巴黎们你们的年纪上了过盘的位置也没有任何音讯ilikusaidia mipango na mambo ambayo yapo kwa upande wako basi unapaswa kuweza kuweza kufanya kulifanikisha ili mapema baka wangsha tuan kuhusu nini kiwaja kitu cha kujitetea siwa kapteni sasa ndo nipo wakati wa mwisho kuweza kufanikisha ili nadhani si wakati mwingi sana utaweza kupata majibu ambayo yatakuwa yako sahihi una uhakika sema ndio Asema sasa hiyo ni sawa Itatusaidia Kwa mda gana sawa kwa kweli kapteni sifahamu mda gana Lakini naomba kidogo nivumilie Ndani ya siku kadhaa utakuja kufuata majibu Na nitakuja kukupa kila kitu kile Una uhakika na unachokiweza ukipanga Bwana Long Leon Liang Ho Liang Oya, oya Shumbe Oya jari, oya jama Oya mshikaji Eh Shwe Maji Shwe Shwe, maji Asa jamana piga mahesabu, maji nye wapi Shumbe Oya, mwishimio Kupi ina Asa jamana ujijari ya fiyako Eho, jeje Ataka niondoke hapa Heh Kumpasana Ni ngumu sana kuweza kutoka hapa saa Nataka niondoke. Eh? Eh? Vipi? Wo gangtai. Ah, ina maana kuna tatizo kubwa sana ambalo nataka kuweza kulifuatilia, si ndio? Ah? Ni kuhusu habari. Geta. Yeah, hizo series hizo ficha. Sio tena zuena. Ina maanisha kwamba wewe unahusiana nazo, ndio maana nakulaumu sana. Bodo. Unasema hapana. Hapana kivipi wakati wote unaonekana kabisa wewe unakulaumu. Si shenjunshi de sando ta. Wanasema kwamba wewe unafahamu na historia adhabu ambayo atakaweza kuleta naweza kuwa ni hatari zaidi kwa maisha yako. Anasema sijali Natamani kuweza kutoka hapa Biba Ha? Eh? Asa kwa niyo usiweleza tu ukweli ya nukasalimisha maisha yako kawa hulu labda Ujuu kama ita kutengenezea heshima Shundi chimu Ujuu tabu amba nimeweza kupata siyo Mpaka unaona nimefikia hapa Triyo wawe shundi maimia Lakini ungelisema ukweli hapo ungetoka Na unge survive kabiso ukaishi ukawa kawida kuliko kufa Asema bola tunife Kuliko kuweza kuambia ukweli ya laana Wadisha Ni siri ambazo wa Japani wanazihitaji Tama? Kweli? Shinga wadisha Ndiyo ni siri ambazo wa Japani wanazihitaji wewe ujafahamu tu Wadisha Wana umuhimu nazo mkubwa sana Akaanza kutoa baadhi ya siri chalia kazi sikiliza kwa umakini Uyu anafahamu kabisa uyu Wakati mzee anasonga mbele Namna hiyo Akaisi kuna mtu anamfuatilia kwa nyuma kiangali namna hii Upepo tu Hakuna mtu ni mwepesi kinyamo ya naye mfuata nyuma Ni nani mzee Akaisi Ni mzee mwenye kuweza kucheza vizuri ya mambo Kwa hiyo Akaisi kitu na machale Yes Sasa Akasura kaonekani kama kabinti frani Nazidi kufuata namna hii Mfuata mzee Mzee akakunja kona maksudi Fika same fulani mzee akapana pembeni Kapiga mahesabu Oya Wewe Takupiga paipu ya shingo pumbavu nitakulia mbali huko Toa kisu chako Wewe Yue Kakavuta kwa... Niacha basi unanumiza Kama enya Hazo unanivuta hivyo Woju kama unanumiza eti Mishangashima Mbago unakuja kufata nini huko Nikashima Kuja kufata nini Kashima Woju unakuja kufata nini huko Kachua Unakuliza unaniuliza Mbago nini Hei Itongi ambabi Tumefikia huko tena kwenye kuchana wa mbago Shogong shibishore Hebu niambia uju kama ni hatari saizi kuzurula barabarani huko Suo jo suo Ni hatari? Chama liao pichi Tendo sinulizo nimekuja kufata nini huku Kabisa Huku sasa upanda pili Hala Sasa Mze baba buwana huang Buwana huu Hou Hou liang Shinshana Akaja upanda pili jeo menjifikila vipu utasema ukweli au natamani kufa Hainan kao
Ni ngumu sana kuweza kusema mshikaji hali yake ni mbaya lakini bado hataki kusema chochote kile. Hapo ndicho ambacho haamini blaza yake. Sijui ni blaza yake lakini amuitaga kaka tu. Sasa sijui ni kaka baba mmoja au mama mmoja. Yote. Sasa wewe unafika kuweza kupinga yote. Inamaanisha kwamba unataka kuweza kupoteza maisha yako kwa sala kijinga namna hii. Ambapo unatakiwa tu kusema mara moja ili kuweza kusalimisha maisha yako. Nasema kwa kweli mimi sina gayo mambo bana. Sasa kwa nini watu wakushuku wewe? Labda amenishuku kutoka kwa utofauti. Vizuri. Gani njopia? Sasa basi utakapozidi kuficha siri hizi, nadhani maisha yako yatakuwa kwenye hatari mno. Yote itakugharimu kifo. Utakufa kama vile mababu walivyoweza kufa. Kachapo kwanza risasi ya mguu. Advertise. Ongeza ingine kiba. Bwana kamchapo miguu sasa. Naponda hii kichwa sasa, advertise unakwenda kuzimu. Hem, tulia kidogo, tulia. Tasema kweli. Tasema kweli. Hebu niambie ukweli. Usiona nidanganya, ni chane ukweli kabisa. Sasa inabidi aweze kutoa siri sehemu alipoweka kuda dekili sasi. Mbavu kabisa wewe. Takuja ukufe siku si zako. Yaani kitu kidogo namna hiyo unaweza kukificha. Jinga sasa. Upande pili. Senda. Una ratiba gani? Ai simbus. Tusiulizane kuna ratiba gani? Wewe mwenyewe una ratiba gani lakini? Ni sema mbaya ya. Lakini kwa nini tunaulizana hivyo wakati wote? Wakati sote sisi ni wapambanaji. Shasho. Pambanaji. Nishipongtao. Jinga kabisa, unapaswa kulala nyumbani kivipi? Haisha tauto pao shule. Na kazi maalum unaenda kufanya usiku. Tama shuli. Waenda kumuokoa kakako. Sasa hiyo ndo nafasi hata mimi mwenyewe nilikuwa naitamani. Hata mimi mwenyewe na ratiba hiyo hiyo blaza kweli eti. Anatoka alikuwa anaenda kumsaidia blaza. Jinga kabisa sawa. Nikanjoa. Uweze kuwa mwangalifu na msikivu, si ndio? Ishifu somo tatu. Na ukileta upuuzi nitakurudisha. Hamna shida. Nitakuwa msikivu. Ah, twende. Mana katundu sana. Zaijijie, tukiachana na hayo upande wa pili. Udada ama kaka binti anakaita. Eh, by huo ni kamdogo yake. Binti anamuita Bailang. Ni mdogo yake. Ana siri mingi sana kwa sababu anaishi na mtu mmoja kwanza wa pointi sana. Mtu ambaye anaishi naye huyu binti ni mtu mkubwa sana ambaye nadhani kwamba hata mwanzo binti anamuita Bailang aliweza kutana naye. Ni binti ambaye ana siri kubwa za kijeshi. Na pia tulishapata story yake kwa ufupi hapo mwanzo. Mwana mama mmoja mkubwa sana. Soi. Sio ni kama. Basi kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo anavifahamu na hivyo ndivyo ambavyo anamletea dada yake kwa ajili ya kuweza kuvifuatilia. Yes, zile mission ndogo ndogo za hapa na pale. Tukiachana na hayo, ukupanda pili sasa asubuhi kumekucha mzee ya. Kaka. Binti amefika hapa. Check namna hiyo ndo. Hayo ndo maeneo ambayo uchali yupo hapo. Ni kambi ya mzimzima. Holy Young. Yes. Wamakati. Oko watu wanazidi kupanga plana za kuweza kuingia hapa. So sasa, iwe iwe. Ni kambuka. Ini so sana kuweza kuogopa. Ni ogope nini sasa? Chonche chitu ya. Tutakuwa kuweza kuvamia hapo kati. Maana kuna msaada wote. Yani ni watu wawili tu wanataka kuvamia jeshi. Kama lote, sasa tuende kazi. Wameplani kuvamia watu wawili katika hiyo kambi. Yeye wanaweza. Akabinti kako vizuri kama mzee. Sasa wanajaribu kuweza kusoma target katika maeneo. Kama inaonekana na walinzi kidogo mno. Sasa jua walinzi wameenda wapi? Ikawa ni chance. Vuta machine gun kukuche. Mzee kavuta laga. Gafa ndani nasikika milio huko. Ni kuzama ndani. Nini tena? Wakati ule ule asa binti anazidi kusogea mbele sambamba na mzee mtulia. Kume ndani kuna mtu anatembeza kifinyo. Mzee anabidi kuweza kutoa msaada. Yes. Hebana, vuta daga. Tende kazi. Uchali anapiga kinyama. Sasa sijui alitoka aje kwenye gereza huko. Epo. Pigo mbamizo. Dadeki mtu aluka soti mwenyewe. Haya sasa. Tukiachana hayo, kumbe ule upungufu wa askari. Kuna askari wengine wanaonekana wako huku upande wa pili.
Kwa mzee mzima namuita bwana Bwana Ho. Ho Liang. Zama katika maeneo moja. Sasa shambulia. Blaza. Izo. Tachapwa daga. Kiapo. Kuda dek. Binti nakuja namna hii. Eh bwana. Kambi leo imevamiwa mzee. Haya sasa. Blaza. Uko sawa? Kwa nini umekuja hapa? Kaka. Pale ndio. Hebu tulia nataka tuweze kuondoka sasa chapu. Mziki umenuka. Hey, Luka. Hebu subiri kaka, subiri. Kwaje tu saiko. Nabii tuchukue pikipiki. Tieni. Za nini? Kuna latima ya bitu tuweze kukimbizia chapu. Kitu gani? Qin Huang Biao说的. Kuna mtu ambaye anasemekana anafahamu kuhusu siri ya hivi vitu ambavyo tunavitafuta. Ameelekea moja kwa moja hospitali na hali yake ni mbaya sana. Bii tuweze kumwahi huko. Ndio hole ya kushuhama. Sasa mbona kama ni ngumu sana? Au? Basi twende ni chapu. Twende, twende, twende. Kama ni hospitalini, tunawahi huko kwa chap chap. Itukaweza kufuata, huyo mtu labda anaweza kutupa baadhi ya vitu. Yes, inabidi kuvutwa moto. Moto kavutwa vile vile mzima mzima. Wakati huo, bwana huu Ho Liang nazama katika jengo fulani upande wa pili. Huko ndiko ambako alipopewa connection ama alipopewa taarifa kwamba vile hiyo huo mzigo ambao nasemekana chalia ambayo ilikuwa na mmoja na akampiga risasi ndiko ambako upo. Sasa inakuwaje? Episode inayofuata hapa twende sambamba tusonge mbele Brand Dangerous. Je, ni kweli? Kuna iko kitu ambacho nakifuata kiko huko? Vipi kuhusu chalia amepigwa risasi za miguu? Yuko wapi? Misifamu. Tuende sambamba, tusonge mbele. Asante, karibu katika yapa. Tuongozane pamoja, niseme chao.